Mheshimiwa Mishi, viongozi wote ambao wako hapa, wenzangu hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tusalimiane tafadhali mahali tulipo. Asante. Tuwashukuru sana. Tumekuja siku ya leo tukiandamana na hawa viongozi na tukiandamana na waziri na wale wengine ambao wanahusika kuja kuangalia kazi ambayo inaendelea hapa Liwatoni, kazi ya kujenga daraja ambayo itaunganisha kisiwa cha Mombasa na upande ule mwingine wa Likoni. Hii kazi vile Mheshimiwa Joho amesema, tulianza kwa sababu tuliona ile shida wananchi walikuwa wanapata wakiwa wanavuka kwa hii feri, na haswa wakati huu wa COVID, na tukaona watu na ile lines ambazo zilikuwa pale, watu karibu 1,300 kila siku ambao walikuwa wanateseka wakienda makazini, wakienda hospitali, wakienda shughuli zao kwa sababu ya ile feri. Na mimi nikaamua ya kwamba inastahili tufanyie wananchi hawa haki, na ndio waweze kutembea bila kufikiria, bila kujali ni saa ngapi, mtu akijua ya kwamba mimi nitafika kazi ama nitaenda shughuli zangu bila wasiwasi wa kwenda kugojea feri ama kupanga line ati ndio nipite, ukitumia masaa mawili matatu ukigojea kupita, ukichelewesha kazi zako. Hii daraja sasa itawezesha Mkenya yeyote kuweza kutembea masaa ile ambayo anataka kwenda nyumbani, kuingia kazi, kufanya shughuli zake bila matatizo. Zaidi ya watu 1,300, when your time is ready, dakika 10 umevuka, umeenda nyumbani ama umeingia kazini. Na hiyo ndio sisi tulikuwa tunataka, turahisishe maisha ya wananchi wetu kwa kuwatendea na kufanya miradi ambayo itarahisisha kazi yao, na hiyo ndio lengo letu. Na hii daraja sasa imebaki tu kwa sababu imekwisha, lakini tumekubaliana ya kwamba hao ambao wanajenga, maengineer na wale wengine, kwa mwezi huu mpaka tupite hapo sikukuu, waendelee washughulikie, wahakikishe ya kwamba kila kitu ni sawa, iko safe. Lakini tumekubaliana nao kuanzia the 1st of January wananchi mwe mtakuwa mnapitia hapa bila shida, bila headache. Lakini kwa hii wiki chache tuhakikishe ya kwamba kila kitu kimeundwa, kwa sababu hatutaki kuathirisha maisha ya wananchi wetu, si ndio? Kwa hivyo from the 1st of January ndio tumekubaliana hii daraja wananchi ndio mtakuwa mkitumia kuvuka na kuingia upande wa Likoni.